Chumuliria ni goto kurira nera orvoti rwemeroberyo komayenya yo kabiri mu bunge bu machoge cha chimuske Simon Ogari abwasin kumanywa bunanige meroberyonsi ya ikranire asachinse mo cha tendere me bu machoge cha che county ya Kisii mubiro nya gosira ni go nyaruko bakobwo ikiwasinse mo aoy me ye bunge ye ya bu machoge cha che rinde ko na liba go cha se abamenye be chinse me chiko mo ayi siko ya yo mo eliyo bona gutuma nyo muri kito Cornelius Onyancha Mogusu Uyo kabiru mbunge yabwe bunge yabwe machoge chachi na bwe machoge ngi maso wamo. Maiga chitara bago noko bachi bunge biri chabu machoge warabu na bwe machoge chacho mwesike se monogari. Nigo mbira yo nyara kabugo kuru isu wa somo chu Nairobi ya so kuru kiwa kuika somo chibu wama bei. Asomo sabaro chaka kura homa bei kuikira chibunge chabu machoge. Maiga joko ikabu machoge aneno mochibu gembo. Nigo hapa menjiba ya semi yubegu libagali ukurigiri umo biru nyago siru mwesiko gari. Igen tuke roko tenda kwa po sombi ya separe nene ya Kisii Kilgori sa segeka. Una nchira ya moyoko mwa maskani yo mwere ya umo sike sa imono gari. Umo sabaro yo nigo gen rakuru asu mochibu gembo ikachin se mucha mugonga. Asabu igo hapa menjiba ya semi yubegu libagali ukumuliru mwesiko gari. Umo sabaro gen rako ikakenye yogu toke miye bunge ya bu machoge brabu. Umo sabaro yobo igo gen rako ikasengira asu koliru asika na segeka Turkiya nyansara. Ego toke miye wadi ya sengira boso ote asu mwesiko gari alengigo sasima. Ase misenchanu ya nyara koma kiko koreka na asegeka. Maiga jemi sakoero habara ya bliba ikirana haba kura gomu no mbunge wa nsemi yu muskalfa miruka. Ni igoa banyara kubaba kuri ira yu gochoko ni kibunango topu kibara magendero. Ali yu musko gari hatanya ritu kubaka gotabu kia. Anenea soko ni kibunika nisa ya nyansara Catholic. Nguchiri kwa era sama gacho yu musko gari aga sasimire. Nisi kama wanaote na mimi kama wena nikuwa last time in this election. We appreciate this commitment and to promote this legacy. Vile padre amesema tutaungana na tuone kanisa jema pale. Na sasa moyo wa county commissioner wa county ya Trans Nzoia Ukraine. Tusabwane maambi esheru mshimiwa evindia entoeru una hanga motoeru eko yoweta kwenye mtu kia nchiguna kusa kusa wakwane na hindi nchiguna mkwane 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 Onyancha Mogusu.